Iya. Saya mohon apa? Kira mau berarti anak saya mohon. Iya. Iya sih, kena sih korona sih. Ugun itu mungkin ya. Tuanze hii ama tu kwanza tumalizie yenye tulikuwa na We don't have an extreme machine. And you know it's very so basic. Like basic, correct. We can come and help it. And downgrade it. Oh, more than. Then you come and inspect. Because you know. After the inspection, we'll know what. Yes. Yeah. Because, but we have to do an inspection. Yeah. You want to go in before I pick a calendar? This one is at the evaluation stage. For a new machine. Okay. Now spy that. Yeah, you say you have the thing that you need to do. Yes. Those are radiology department. I've said we are at the evaluation stage. Yeah, so yes. The whole Nato kira mthanya wakere uko atondo level 5 hospital akiona igwa ruoda na monane na monogia akithiko dagitari akithimo twana tokire kwi utuko agitha githimo akiro akomena akoro rucio aroro rucio we mthanya wagatatu itumo bisa kwi gatatu arero monane murito afati gutoro kindu metaga CS ira nigeto ira turokararorwo Arone karena manusia nomor itu nanti mau ramu suri kira. Mana masuk kita ada ini nanti mau ramu kora. Lu mau ditukar usi ini. Aroro arne karena ini mau ya.
Aku kok taruh ku kau CS meminta CS. Era mau nanya mau huruf. Atau kita kau kita kau kuma keri. Keri tu keri tu kau. Kau kau mana mati mati asuh di kan era mau. Atau mana mana mau tiada kita ada ini. Mati rai nama mereka pi ada aku nanti nama mu ini. No hede hede tu kira abis aku gua urutu amu ana. Tu kau agi dimu. Aku dah higo kita ikan kalem ani nama tanya mu. Mudah juga ya di muka kiri rumah nak kiri dana orang kiri rosia sih. Lu kira lu ira tu oka ada kira ni kau rosia sih muda rosia ni. Rosia ni di nasi rada di muka ni kerana mana ni rada. Kalau itu kau mana rada mana ni mahu ruku. Lu tak kira ni kau tidak nak beri. Tahu lu kau mana lu tu mana mana muda kau beri dia aku. Ina tu kau tidak kali ira di tali mana. Ane mana kau beri. Kau tahu kau kau kata ya. Sawa no ede ke oto ke mutu mio aku getigirero ne ya dikato. E no ke digo ni no era dir kali ke dikato ke dikato pio. Todia to kina to ke mataleria, ke mataleria ore ara igua. Ama tira mosuri, ke matira mosuri kira. E ni no no hoye ke oda ke kinireke. Ra fa ne to bini na ke to ke fa kana to ke ke mo na, ke fa kana to ke bego si ora to weka. Ke biko ora ido, to kolite, ona sia mo na si ode. Kira ke do yo de ke ho. Ya ke mo na ke akuru ga mira mo na. Ode si dio to weka te. Ane tu amu rehira he dio gue kere o tuko, kedo da inyana nudu, na agedimo na kea dimito, na rosi ne ruago kea wednesday, na agedimo ake ruamo ana ne munene munno, ena kiro idano, na nyogo de rahi go ke higo ke te igire, na ne yare gire ko higo kana, ma kiuga mo anosio no asi yesi, no kuma he dio ke kuma he dio wednesday, to donia holi ro ginya stani, ma tiga na komu sufure kera, ma ramu rekere irio ro guo. Na ginya dagika ya muiso hwai niguo maraugire ati ni akuroka gutwaro CS na mwana ucio no arathakaga no gwikinya rucini mwana ucio ndauma ho kuguo ithu no twende kihoto kia mwana tondu mwana ucio arare na kihoto gya gutura na aciaria mwana uyu marare na kihoto gya gukorwo na mwana no twende kihoto kiu gikinyiru kuo kuona ni mwana wakwa wa mbere kuguo riu ni ruo ruingi muno kindu maratwiraga ma Malerio no kwaria mararagia uru na kwaga gucufuri kiro kona gutiri mundu wina sufuri. Nikugo ni tuiguite uru muno ngoro tondu ithie turari na ni turatarajiite mwana na ni turehariirie muno horo wa mwana ucio. Ithie haito no twendene ya no tondu tene gutiari undu uyu. Tene andu moka guko na makaheo ciana wega ona kuthondekwa andu mathondekagwo wega. No riu mundu ena kihoto giake kia mwana wake gutura. No riu angikora matiramenya wira uria ukimarehete ri. Dirikali de shokio gwe dibitale ne shokio gwe dirikali ne nere kuruboya to gya kuigua ru to tutaratara jiete mwana to inukie mwana ninge kuma hede yo yothe kuma hede mamenyire mwana ni wakiro ithano na muiritu ucio dangihota kuheo mwana noguo mangia mutwarire arutwo mwana ucio na mwana ucio ni angia tura kugo mwana ucio ni turafatara kihoto kia mwana ucio gutura ona aciaria gukorwo na mwana wao riu ni marehire mutumia wake gwe Tuesday na magithimero makirwo mwana ahingukite igire 2 cm makirwo arare arorwo the following day arorwo akirwo mwana na kilo 5 koguo no ACS no rukuma Tuesday matimushugurikagira gutiri undu mekaga nginya ira nirio mararirie marauga ati umuthi kiroko ni wa gukorwo e wa mbere gutwarwo kuingirio CS no na kiroko na gwakia matina muingirie mabire kuingirio nge Rio rere ani eginyire guku ndambia kunegena na ndanegena muno nirio mamucugurikeire moka mamwe ya mamwingeria CS already mamwirete mwana ndari ho agurite indo nyingi kuma rire twamenyire kwina mwana uroka gutire kindu tutaragurite kira kindu kiho tondu nitureharirie kurera mwana nireta bibi yangu on Tuesday usiku akapimwa akaambiwa atalala huko Wednesday akaambiwa aende scan kaonekana mtoto mwenye CS kwanza alika aende scan mtoto kuangaliwa akaonekana na ako na kilo 5 akaambiwa hiyo labda atumwe kwa CS jana akatumwa ingine akaambiwa asubuhi atapata mtoto asubuhi kitu kama 6 alikuwa anacheza lakini kwa ile time ilifika time yake kwenda kabla mtoto ayugo ameaga kwa hivyo mbele sana kabisa Jua tatu kiuta unabidi uite daktari. Anakuambia kuweza goje. Mtueleze kila kitu yake tulikuwa tumenunua kila kitu. Tukapoa kwa jataka.
tuna dai hospitali wa hudumiwe vile inatakikana. Toto wa mtoto wangu wa kwanza. Kwa hivyo hata mimi nilikuwa nimemtarajia sana. Na nikajitayarisha kwa kila kitu. Kim ni brothangu na ndio mtoto wake amepotea amekufa. Walimleta ikiwa Tuesday na alileta bibi yake akiwa na yani hakuwa na shida yoyote. Sasa on Tuesday as in on Wednesday akapimiwa akaambiwa mtoto ako 5 kg. Wakasema hiyo ni CS. Anafaa kupelekwa na already alikuwa ameshapitisha masiku. So ilikuwa ingie CS haraka iwezekanavyo. Ilikuwa ingie CS haraka iwezekanavyo juu hiyo ilikuwa emergency juu already alikuwa amepitisha masiku. Sasa hawakumshughulikia hadi hiyo Wednesday na jana. Leo asubuhi walikuwa wamesema jana leo asubuhi ni yeye atakuwa wa kwanza kuingizwa nini CS. Hawakumuingiza CS. Na wakamtuma scan akasema mtoto amekufa but already walikuwa wameshamwambia mtoto amekufia kwa tumbo. Mimi nikamwambia waende scan juu mtoto anaweza kuwa amenyamaza juu ya kuchoka juu ni mkubwa. Wenye walienda scan wakaambiwa mtoto amekufa. Sasa venye nilikuja jumisi kaangi huku na kaanga Githurai nikakuja nikapiga kelele sana huku ndio walimchukua wakamuingiza CS wakaenda kumtoa mtoto. Mimi nataka haki itendeke na hii hospitali ichukuliwe hatua kali sana juu si kesi ya kwanza.